Atoko ya chakaso wekiranu kuruwa se county ya Kisii. Awa seritukori ya lero omo komanda boba nyanyimba se county ya Kisii, Charles Keses. Amo na babisa boba nyanyimbo kuruwa se vikosi au. Baba wekirana ase chia bisi chia boda boda imeyo mchubo songo. Na wachisie kabene asikele batayiru na chia bisi echo. Ningomono chia beire chigo tumeka ase amangana yobo sari ya wechingencho au imeye county ya Kisii. Na wana nigo baba wachisie kabene na watana nigo obotuki vura chake erio. Kumanya gose ebintu biribwo tumeka asa mangano y'ubusariani ngo bibisire ase cia bisecho muri ke tonde mo Stephen nabaga wikirana sayo nago tuwariganire roboti urwa senchira ere yo wikirano korwa chinsanya cia mambya lero niga bwatani babanya nyimbo korwa chi sub county au bakora uno mo county commander babanya nyimbo Kisii amuna bwatani korwa bisi cia DCI niga babuta service cine ne cia boda boda bosongo asekele bagote abano mochakano bobo tuki nayo konyoro kwe murungania kuruagati abamenyi kuna malalamishi kutoka wananchi waendeshaji wa pikipiki wanasema ya kwamba mara pikipiki zao zinashikwa zinapelekwa pale mara wanachapwa na pia wanatoswa faini ambaye si halali so leo asubuhi ndio tukaenda pale pamoja na DCI maafisa wote wa serikali ambaye ni wa usalama tumeweza kufunga hizo ofisi na tuka declare kwamba hapo inakuwa ni ile tunaita kwa kizungu scene of crime scene sababu ya yale mambo yanaendelea kufanyika pale nonye navo gatia bana boda boda bakura unabara ivabo niko vaichanero gusiye kwa bisi chiavo kibagote abativa maite kibakobuniwa bakorengani no kweroberia batwalira sesekte yuo asama tukabwango iga Tuesday nalitoka karonji gali. County government was there, national government was there. Kiachira matuka abere tarahera. Tuanyo robisi ya siki. In fact, we are waiting. Tuka nyanga ki, umu chando nuruli. Ase sekte itu ya boda boda. Patintu, ama tuka ya abere tu abogo iri chikastom. Chikote ya wanga, e system we muare tete, nere system we ingi. Nwane karoko umu ndu musiko kwa mokobera, kuchi ya sekita kwa mokobera. Ege nda kubugata, nena ambili na mbapuleti, ilibune likiro kuruwa mawango, Engana ya bana boda boda konengetwa asenge nchoko veka chiri reflecta chinge ni chia blue imeabosongo nengane nda ya retire liberera ime municipality ewe ya irele chisegi noko ngusana na kwa wango iga katia bana boda boda babo songo na baleve chisub county chinde onya magosa lenge we have our readers na wabali kurangiliwa wakua ne issue yu ebe takuli mangana yere but this identification numbers ineji reflecta eji Jibuwa timu chano. Ikingili kimino. Any sector. Nibuwa tama chikaye. Onyana bako ni chinye ni mbabuwa tama chiku. Na hintu mune sector ya boda boda. Wikatutuwa le order. Yako rita uniyawele kiku chandi kama tuka mangi. We give our leaders numbers. Ase chili flekta chia keti chiavo. Amona ase chipikipiki chiavo tukabeka mabati. Ayuwa kunyara wedentwa umontonga. Umontoyo is operating within asegete na asegete. Yesterday. People they are complaining that in Koitubare liya masagara. Suneka, nobody wako baasio nyo kubegete reflector jacket ya puru. Neli batiri ya puru. No way through. And abantu bariko baita, bariko baburi nga ningi kekwa rabako baitera. It's only that you oko rekana ni reflector ya puru. Amone li bati ya puru e namba ya kodi ya ruro. Amone namba specific namba yomont. Bagu waka na kutandura chianga na kukuhura chivese na kire gento. Kira asomo buko buo monto. Kuna baadhi ya wafanyikazi wa bodaboda walichapa pale Suneka. Tumeweza kukabili hiyo nini, kukontinue situation. Na tumeeleza wale waliadhiriwa kwamba waende wa report, wa make report pale Suneka police station. Ndio uchunguzi pia ufanywe. Mwenye alifanya makosa, astakiwe. Na pia ningeweza kueleza watu wa bodaboda ya kwamba biashara ya bodaboda, watu wawe na freedom ya kufanya biashara. Kama ni kuenda Suneka, kuenda wapi kupeleka wateja, lakini mambo ya kupigana haitasaidia. Ya, watu mizana na baadaye bado ni mandugu. Asevono, uko vole na serikali ya county na area ya national, gotuwa roko iguana na kubuatera na vene, ili ugotori ya sekte yeje ya bodaboda. Kwa ripoteria, Ndizi TV, ili atariane. Ndemo Steven.